Ruto nitahakikisha naweza kumuondoa katika kiti cha urais na kuweza kumteketeza, kwa sababu mimi sikuweza kushindwa katika uchaguzi uliweza kupita, bali wao waliweza kuanzisha vurugu hii, na hii vurugu sitoweza kukubali ama kuweza kuridhiana nayo kwa kuweza kuiacha ikaendelea kunitesa moyoni mwangu na ikaendelea kulitesa taifa letu, na wakajikuta wao ndio ambao wameweza kuimiliki serikali ya taifa letu na wao ndio viongozi wa serikali ya taifa letu. Kwa hiyo mimi na pamoja na wananchi ambao wamekuwa kiendelea kunisupport, sitaweza kukubali hili jambo nikaliacha likaweza kuendelea kuwa katika hali hii ambayo mambo mengi yamekuwa yakiwakumba wananchi, mambo mengi yamekuwa yakiwathibu wananchi. Vijana wengi wameweza kukosa ajira kwa sababu ya William Ruto aliyeweza kuninyang'anya madaraka ama ameweza kuzipora kura zangu, na kiamini kwa yeye ndiye mshindi aliweza kushinda katika uchaguzi uliweza kupita. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuvitenda vya ajabu vya kuweza kustajabisha, ambavyo kwa upande wake hana sifa wala nyadhifa za kuweza kukalia kiti cha urais dhidi ya yeye, na mambo ambayo alikuwa anafanya ya uchafu zaidi ndani ya taifa letu kwa mauaji aliweza kuyafanya na kwa uchawi ambao amekuwa akiendelea kufanya. Kwa hiyo kwangu mimi sitaweza kukubali wala sitaweza kuridhia wala kukubaliana akaendelea kuwa rais. Maandamano tunayokwenda kuyafanya siku ya tarehe 19 Jumatano mwaka 2023 yatakuwa ni maandamano ya kuweza kumuondoa katika nafasi ya kiti cha urais, kwa sababu hili nimeweza kulitangaza na nimeweza kulizungumza nikiwa na maana na nikiwa na kusudi kabisa, liwalo na liwe na la kuwa liwe, bora niweze kuonekana mkorofi ama niweze kuonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa kiendelea kurudisha maendeleo nyuma ya taifa letu, lakini si kuweza kukubali kuona serikali haramu ikiendelea kuwa madarakani na kuendelea kuliongoza taifa letu kwa ubaya zaidi. Watu wengi na wananchi wengi wamekuwa kiendelea kuwawa haswa katika maandamano tuliweza kuyafanya. Kuna baadhi ya wananchi wameweza kuvamiwa na jeshi la polisi ambalo limeweza kuagizwa na William Ruto kwa ajili ya kuweza kuangamiza ili kunitisha mimi na kuweza kunikomoa. Kwa hiyo kwa upande wangu sitaweza kutishika na wala sitaweza kukubaliana na vitisho ambavyo vimekuwa vikiendelea, kiamini kwamba nitaweza kurudi nyuma kwa jambo hilo ama kwa mambo haya ambayo yamekuwa yakiendelea. Hivyo niko radhi kuweza kupambana kadri jinsi niwezavyo hadi niweze kuhakikisha William Ruto anashuka katika kiti cha urais, bora aweze kupewa mtu mwingine nafasi na aweze kuongoza ama aweze kusimama hadi pale ambapo uchaguzi utaweza kufika kwa kuweza kumpata rais mwingine, ila mimi na yeye tutapambana hadi kiweze kueleweka. Ni baadhi ya machache ambayo ameweza kutokesha siku leo rais Raila Odinga, na ni vitu ambavyo ameweza kutufahamisha siku leo Raila Odinga, lakini kwa baadhi ya mambo ambayo ameweza kuyazungumza hapa ni mambo mazito kwa kweli. Ndugu mpenzi msikilizaji, nichukue nafasi ya kuweza kukaribisha kwa wewe ambaye ndiye mara yako kwanza kabisa, ili tukaweze kuangazia kwa mambo ambayo ameweza kuyazungumza Raila Odinga, kuweza kumpa vitisho vikali rais William Ruto na kuweza kumpa onyo ama kuweza kumtishia endapo kama ataendelea kuweza kumpinga ama kutokuweza kuyapinga maandamano haya ambayo anakwenda kutendeka ama kufanyika, basi atambue kabisa kuwa na yeye ameshajipanga ama tayari vita imeweza kuwa kali baina yake pamoja na William Ruto. Kwa kikubwa zaidi ambacho kimeweza kuhappen siku leo, moja kwa moja tuende nikakupelekee ama tuende nikakufahamisha zaidi kiundani zaidi, kwa sababu taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kujiri siku hadi siku ni taarifa kutoka ndani ya taifa letu, lakini baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea nje na taifa letu ni wananchi wamekuwa yakiendelea kusupport ama wamekuwa yakiendelea kutoa maoni yao na wakilitakia zaidi taifa letu la Kenya amani, na viongozi wengi wamekuwa wakiona hili jambo liweze kufikia tamati ama niweze kufikia mwisho, kwa sababu yanayoendelea kwa sasa si mazuri, yanaweza kuibua hisia ama yanaweza kuibua mambo mengine mazito ambayo migogoro ikawa mikubwa zaidi ya hapa ambapo tumekuwa tukitazamia. Hayo ni moja kati ya mambo ambayo wananchi wengi wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kutoka mataifa mengine. Hivyo tu nikuombe kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyo chini ya video hii, pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili wakati wote na muda wote uhakikishe kuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu. Ndugu mpenzi msikilizaji, kikubwa zaidi ni kualika tu katika habari hii ili kusudi wewe na mimi tukaweze kufahamu mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu na tuweze kujuzana vizuri kiundani zaidi, ambao wameweza kuimiliki serikali ya taifa letu na wao ndio viongozi wa serikali ya taifa letu. Kwa hiyo mimi na pamoja na wananchi ambao wamekuwa kiendelea kuni
support, sitaweza kukubali hili jambo nikaliacha likaweza kuendelea kuwa katika hali hii ambayo mambo mengi yamekuwa yakiwakumba wananchi, mambo mengi yamekuwa yakiwathibu wananchi. Vijana wengi wameweza kukosa ajira kwa sababu ya William Ruto aliyeweza kuninyang'anya madaraka ama ameweza kuzipora kura zangu, na kiamini kwa yeye ndiye mshindi aliweza kushinda katika uchaguzi uliweza kupita. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuvitenda vya ajabu vya kuweza kustajabisha, ambavyo kwa upande wake hana sifa wala nyadhifa za kuweza kukalia kiti cha urais dhidi ya yeye, na mambo ambayo alikuwa anafanya ya uchafu zaidi ndani ya taifa letu kwa mauaji aliweza kuyafanya na kwa uchawi ambao amekuwa akiendelea kufanya. Kwa hiyo kwangu mimi sitaweza kukubali wala sitaweza kuridhia wala kukubaliana akaendelea kuwa rais. Maandamano tunayokwenda kuyafanya siku ya tarehe 19 Jumatano mwaka 2023 yatakuwa ni maandamano ya kuweza kumuondoa katika nafasi ya kiti cha urais, kwa sababu hili nimeweza kulitangaza na nimeweza kulizungumza nikiwa na maana na nikiwa na kusudi kabisa, liwalo na liwe na la kuwa liwe, bora niweze kuonekana mkorofi ama niweze kuonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa kiendelea kurudisha maendeleo nyuma ya taifa letu, lakini si kuweza kukubali kuona serikali haramu ikiendelea kuwa madarakani na kuendelea kuliongoza taifa letu kwa ubaya zaidi. Watu wengi na wananchi wengi wamekuwa kiendelea kuwawa haswa katika maandamano liloweza kuyafanya. Kuna baadhi ya wananchi wameweza kuvamiwa na jeshi la polisi ambalo limeweza kuagizwa na William Ruto kwa ajili ya kuweza kuangamiza ili kunitisha mimi na kuweza kunikomoa. Kwa hiyo kwa upande wangu sitaweza kutishika na wala sitaweza kukubaliana na vitisho ambavyo vimekuwa vikiendelea, kiamini kwamba nitaweza kurudi nyuma kwa jambo hilo ama kwa mambo haya ambayo yamekuwa yakiendelea. Hivyo niko radhi kuweza kupambana kadri jinsi niwezavyo hadi niweze kuhakikisha William Ruto anashuka katika kiti cha urais, bora aweze kupewa mtu mwingine nafasi na aweze kuongoza ama aweze kusimama hadi pale ambapo uchaguzi utaweza kufika kwa kuweza kumpata rais mwingine, ila mimi na yeye tutapambana hadi kiweze kueleweka. Ni baadhi ya machache ambayo ameweza kutokesha siku leo rais Raila Odinga, na ni vitu ambavyo ameweza kutufahamisha siku leo Raila Odinga, lakini kwa baadhi ya mambo ambayo ameweza kuyazungumza hapa ni mambo mazito kwa kweli. Ndugu mpenzi msikilizaji, nichukue nafasi ya kuweza kukaribisha kwa wewe ambaye ndiye mara yako kwanza kabisa, ili tukaweze kuangazia kwa mambo ambayo ameweza kuyazungumza Raila Odinga, kuweza kumpa vitisho vikali rais William Ruto na kuweza kumpa onyo ama kuweza kumtishia endapo kama ataendelea kuweza kumpinga ama kutokuweza kuyapinga maandamano haya ambayo anakwenda kutendeka ama kufanyika, basi atambue kabisa kuwa na yeye ameshajipanga ama tayari vita imeweza kuwa kali baina yake pamoja na William Ruto. Kwa kikubwa zaidi ambacho kimeweza kuhappen siku leo, moja kwa moja tuende nikakupelekee ama tuende nikakufahamisha zaidi kiundani zaidi, kwa sababu taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kujiri siku hadi siku ni taarifa kutoka ndani ya taifa letu, lakini baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea nje na taifa letu ni wananchi wamekuwa yakiendelea kusupport ama wamekuwa yakiendelea kutoa maoni yao na wakilitakia zaidi taifa letu la Kenya amani, na viongozi wengi wamekuwa wakiona hili jambo liweze kufikia tamati.